Na ukakuja suri kuja kuomba msamaha. Nikadibishia mlango. Ah ah suri kuja kuomba msamaha tukakusamea. Shika hiyo. Kama umesahau. Mkanibishia mlango. Shika hiyo panga. Sasa sasa fanya hivi. Na tukuache uende ama tukwanze kukushika. Sasa fanya hivi. Sasa hivi fanya hivi. Sawa ina shida. Fanya hivi jamaa. Juzi uomba msamaha ukasamehewa wewe. Shida mimi nimesema na mimi hapa. Sitoki bila kupigwa risasi. Hivo ni mini mamua hivo. Hivo tu mini mamua. Hakuna kubageni hapo. Hapa sitoki bila risasi hapa. Ama ni kufe. Nimeamua hivo. Jina kama metuma mnimade. Mnimade basi mwanizika wale kaburi yangu hapo juandaku. Si tumekuja kushika wewe. Hakuna mtu ataka kuua. Asa mna kujia mnikubishia mlango. Si mkwondo mlango fungua ni polisi nifungue. Na wangati mlango mtu kyo. Bila kukubisha. Ashida ni kukoka mnago. Unabisha mlango fungua, mungona kama sige fungua. Sasa basi, igia dani ufuge tugoge ufugue basi. Kama hiyo ndio shida. Haina shida. Hata hakuna haja ya kushinda. Unamwambia. Hata hakuna haja ya amri. Sasa tungekuwa tumefunga hii biashara. Tunamwambia atoke ije ujamaa. Atoke ije na hiyo panga. Tupatie go ahead afande. Mimi nasikia hata natetemeka hapa. Mimi hata natetemeka bro. Acha nikwambie mimi hata natetemeka mahali nimesimama. Mimi nimesema. Unakuja kutushikia panga sisi? Hapana mimi nimesema. Jashika panga ubaya. Nimesema tu ya kwanza nimekosa nini? Toa amri ya vande tumalize hii mtu. Hata sisi tunaongelea nini? Hii mtu juzi tumekuwa naye ni kiburi hii tu. Waja piga simu. Unakuja kutureka. We siweke panga chini ukuje. Tokeni hapo nyinyi. Tokeni hapo. Unakuja kutureka. Toka hapo mtu aende. Kutoka hapo tufanye biashara ile matuleta. Amesema tukate mguu. Wewe, mwanaume? Unaweka panga ama uweke chini? Ya kwanza. Unaweka panga ama uweke chini? Chukua hiyo ingia hapa ndani. Chukua hiyo fugu. Chukua anga hiyo, chukua hiyo fugu ya hivi. Watu wanaweza kupata. Nimesema tukaingia hapa ndani. Piga risasi nikufe. Ni umetuma mniue. Umerekodi akiwa anapanga. Umerekodi akiwa anapanga. Nimesema unipige risasi. Basi toka ije na hiyo panga kama unataka kupiga risasi. Tunataka kupigia hapa ije. Wewe mama toka ije. Toka hapa. Toka nje tuone akikuzuia. Toka nje ukate. Acha kukate saa hii. Toka nje. Uzie mbele ya mshaini. Toka hiyo meza hapo. Toa hiyo meza. Ruta meza nje. Sasa tumeamua. Wenda ningi ya kokona. Toa mtoto wewe. Utakata wangapi kumbafu hii? Abi mama atoke nje na huyo mtoto. Toa mtoto nje. Wewe. Kujeni. Mimi nimekuja leo. Acha mimi mambo gani uko nayo. Mzee, hebu uende lala. Enda lala. Wewe toka nje. Na ujunge nani mjina? Usikaribie. Hii kwa nini hii kitu? Kukutisha tu. Unajua hivi. Sisi kwa kila siku bila makosa pelekwa ndani. Nimekosa tena sema kama nimekosa. Na kuzungu kurone. Kamera gadari waje. Kula hizo. Tufanye nini hapa? Fande. Ni kuvelewa basi. Mzee ni bangi anakuja kuvutia hapa.
Utakufa saa hii tu. Si ukae, si ukae mahali mzuri wana tukikupiga hiyo risasi. Simama hapo. Unajua tutangoa mpaka hii mlango na. Watu ina shida wewe mwa. Hakia Mungu tukikupata kwa mungu. Leo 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 lazima. Leo utoroki. Si ukae mahali mzuri tukupiga hiyo risasi unasema. Kama mahali mzuri. Kama mahali mzuri. Mimi ndio nyanya jangwa.